For the fifth accused. Mr. Ogari appears for the NSK. And I talked in the morning with the professor who's joining Winter for the having an engagement. Ogari is also holding brief for Fred Ojambo for the victims. I swear by the Almighty God that the evidence I shall give before this court is the truth, the whole truth, nothing but the truth. So help me God. I am Mr. Muhammad Rashid Malim, court assistant at the
Constitutional and Human Rights Division. I am standing in for the court administrator who is away on leave. Mr. Malik, you understand where you got today? Yes. Yes, there are a number of proceedings before you. We are interested in miscellaneous criminal application number 244 of 2016. Yes. You know this matter? Yes. Miscellaneous criminal application number 244 of 2016. Yes. LSK and three others versus AG and three others. Yes, this matter was a matter before the criminal division, but it was transferred to the human rights division. Yes, I confirm. Yes, could you give the court the number? It was issued once it was transferred to your division. The number is petition number 381 of 2016, the Law Society of Kenya, and three others. That is the Attorney General and three others. 381 of 2016. Yes, do you have the proceedings in that matter with you? Yes, I have the file together with the proceedings here. Typed proceedings? Yes, no, it's not typed. It's a handwritten proceedings. Do you have a copy of you've been issued with a file in miscellaneous criminal application number 244 of 2016? Yes. You can see typed proceedings? Yes, I can see typed proceedings. Yes. You confirm that file is part of the petition 381? Yes, I confirm that this is the file which has been transferred from the criminal division to the constitutional and human rights division. But it is a file with only a typed proceedings. Yeah. Would you like to produce this? Yes. Proceedings to the court? Yeah, I would like to proceed to produce this file before this honorable court. Most obliged, Mr. Mann. Thank you. We want to mark them as human rights not typed at all. It's not typed. So, but it's the same file. It just has further proceedings before the Human Rights Court. But they're not important to this present matter. All we're interested in is everything until the ruling by Justice Kima, which was delivered on the 12th of August. So you have now asked him to produce those ones? Yes, I'm asking him to produce the proceedings, the type of proceedings. Mr. Malik, I'd like you to produce a copy of the type of proceedings before this court. I hereby produce the type of proceedings in criminal case number 244, 2016. We can mark it as defense exhibit. The last number is 32. Defense exhibit 33, the text proceedings. 33. Defense exhibit 33. Wakati alikuwa hapa kuna huyu wakili huyu mzee anabaka pale huyu nono na kulingana na ile alimpeleka ilionyesha wakili mgeni anapanga pale huyu mzee wakizungu mingi huyu sasa sasa I think it's only fair if it comes from the accused, not the counsel. Is this right? Yes. You may look also Zito. Huyu mzee anaongea kwa Kisungu mingi, alafu kuna wakati
hakujagi na faikina na kuda muzito mwusi mzee. Naam, huyu wakili mfanya nini? Kulingana vile nilisikia akimuuliza na vile walielezana, ilionyesha wazi kabisa tunajua na kamaliona. Na yeye kwa upande wake alisema hataiona. Yeye kwa upande wake alikuwa amesema hataiona. Lakini vile mpaka akasema watu watoke nje, ilionyesha wazi yani tunajua. Kwa hivyo hakuwa na haja yako kumuita kurudia hiyo mara. Nasema kuna haja hiyo. Nilianza kupeana taarifa mwaka wa 2009 hiyo. 2009 kwa France kwa hiyo. Na hili tukio lilitokea 2016. Ndio hiyo. Na hili miaka 7 baada ya wewe kuanza kwa informant. Ndio hiyo. Kwa muda ulikuwa umezingatia vile polisi wanafanyanga, si ndio? Ndio hiyo. Na ulikuwa unajua mienendo yao. Ndiyo yaona. Kwa hivyo ukisema ya kwamba ulikuwa umezoea polisi kununua pombe 5, 7, hiyo ni kitu ulikuwa umezoea kuona kwa miaka 7. Hivyo ndivyoona kunywa kwa yao. Hivyo ndivyo kunywa. Ndiyo yaona. Kwa hivyo tukio la tarehe 23 usiku na kununulio pombe 5 halikukushtua? Haikunishtua hiyo. Haikuwa tofauti na ile kuendelea kikawaida? Hapana, niliona tu ni ile kawaida yao. Ile kawaida yao. Ndio hiyo. Kwa hivyo hakuwa na sherehe? Hiyo kwa maneno ya sherehe yote? Hapana, hiyo na sababu hata kwa mafikiria yako mimi nilikuwa nimeoga vile. Kukunja kucha nipate matatu niende nyumbani. Hii ni ile tu ilikuja kwa ghafla kidogo. Ilikuja tu? Ilikuja tu. Haukutarajia? Sikuwa nimetarajia. Mnakuanga na wakati mwingi, si ndio? Wakati mwingi sana ufanyi chochote. Jela kuna kitu mtu anafanya leo. Hakuna kitu anafanya. Kuna. Na unakaa ukirudia maneno ya kamwe, si ndio? Hata mtu hapati usingizi wa na mchana na usiku. Nafikiria tu kama. Ndio hiyo. Kwa hivyo huwezi sahau yangi yote mlifanya na kamwe hiyo siku. Hasa kwa hiyo ya hiyo siku siwezi sahau hiyo. Kuna swali ulizo ya kwamba na ulisema pia nakumbuka kwenye ushahidi wako. Baada yako kushikwa, mulienda, ulipelekwa mahali kadhaa na kadhaa na hapo polisi, si ndio? Ndio ndio. Ya kwanza ulisema ulipelekwa pale Mavoko tu, Mavoko kotini. Ama ulipelekwa Mavoko kotini? Tulitangulia police station ya Mlolongo hiyo. Mulitangulia police station. Ya pili ndio tukawa Mavoko. Mulienda Mlolongo police station, si ndio? Ndio ndio. Tuanze na hapo. Hapa ni pale ulikuwa umesema ulipatana na kina Kamau na Waike. Ndio ndio. Ile asubuhi. Ndio ndio. Hiyo ilikuwa mara yako ya kwanza kwenda Mlolongo police station. Ukienda na hapo polisi. Haikuwa mara yako ya kwanza. Alafu mkaenda wapi? Tukarudi tukaenda kotini ya Mavoko hiyo. Mavoko kotini. Ndio ndio. Haikuwa mara yako ya ngapi kwenda Mavoko kotini? Ilikuwa mara ya pili hiyo. Mara ya pili? Ndio hiyo. Mara yako ya kwanza kwenda Mavoko ilikuwa ile siku ya tarehe 23. Ndio hiyo. Kutoka hapo mkaenda wapi? Tukarudi, tukaenda
hapa ndio mahali watu wanapaita kamilifu, nimesikia, sio? Ndio, ndio. Ilikuwa mara ya ngapi kwenda hapo kamilifu, hapo gari ilikuwa? Hiyo wakati tulikuwa na wao ilikuwa mara ya kwanza. Hiyo ndio mara yako ya kwanza kwenda pale? Ndio, ndio. Yes, for the first time. Yes. Unasema wakati yako ya kwanza kabisa maisha ni yako. So I asked him where the car was found, if that was the first time he went there. Okay. Yona, wakati tulienda na polisi, hawa tulienda mahali ati walitoa gari. Sasa ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda hapo Yona. Kwenda hapo. Ndio Yona. Ah, hii mahali gari ilikuwa ni mahali ndani ama ilikuwa barabara? Ni mahali ndani, Yona. Na wewe yenda hapo tena? Siko nimeenda hapo mbele ndio. Ah, kutoka hapo mkenda wapi? Tukarudi, tukapitia stage ya Limuru, alafu tukarudi na Nairobi pia. Kurudi na Nairobi tukaenda ni posti, sijui ama ni polisi ama ni inahusikana na hiyo polisi, post, yaona. Ni posti ya Sio Kimo? Sio Kimo, Sio Kimo, yaona. Ulikuwa umeenda hapo kwenye hii post, mbeleni? Sijawahi enda hiyo area yao. Unaenda hiyo area tena? Sijawahi. Kwa mara ya kwanza na hapo polisi? Ilikuwa mara ya kwanza yao. Kumesemekana ya kwamba umekuwa ukienda Sio Kimao, si ndio? Ndio. Na kwenye ulisema hivyo? Ndio. Labda unaweza kuelezea kama mtu anaelewa Sio Kimao. Ndio? Ndio yao. Mahali huu siko na mahali huu ulikuwa unaenda. Hii mahali tulienda na polisi siku hiyo. Naam. Tulipitia hii barabara iko na supermarket kubwa. Tukaingilia hapo. Na hii barabara iko kuchu ukitoka Nairobi. Ukitoka na Nairobi ndio natangu hiyo. Ndio barabara ya kwanza. Ndio barabara ya kwanza. Hapa kuna supermarket kubwa unaonyesha nini? Iko na jina. Sasa ilikuwa mara ya pili hiyo usiku. Na hii sasa nimeenda mchana yao. Nimeenda mchana na hao polisi. Ndio hivyo. Sasa nitakuuliza swali lingine. Hii mahali kote ulipenda ndiyo yona. Ulishuhudia kuna vitu zilikuwa zimewekwa pale na polisi? Ndiyo yona, kuna watu vitu tulikuwa kachini. Tumeandikwa moja, imeandikwa namba. Manamba, yona. Zimeandikwa manamba? Ndiyo yona. Na zimewekwa kila pahali? Ndiyo yona. Kwa hivyo hii ni mahali polisi walikuwa shatangulia mbele yako? Ama mtu walikuwa natangulia kwa hizo vitu? Tulikuwa gari tatu yuona. Kuna Subaru moja ya white, ndio ilikuwa inatangulia sisi. Inaweka alafu sisi tunakuja na kupokea vile vile. Na hizi mahali walikuwa naweka hizi vitu, walikuwa wanakueleza ni za nini? Hapana yuona. Hapana kueleza. Sikujua ni za nini. Nitakupeleka sasa kwa maafisa walikupeleka kutoka kwa mkulukani yangu. Kutoka flying school hadi headquarters. Tulikuwa watatu yona. Mimi, Clement Mwangi, na Olesena. Na Olesena. Ndiyo yona. Mulipofika pale DCI, walikueleza ni nini inaendelea? Ama wamekuleta juu ya nini? Kulieta. Nasema, ulisema ulishiku ukapeleka fulani. Kulingana na yale nilikuwa najua. Ulimweleza yale ulikuwa najua. Ndio yona. Huu ndio usiku? Ndio yona. Alikwambia mpango wake ama? Baada ya mimi kumweleza. Naam. Ndio sasa na yeye akaniambia
mpango yake vile iko hivyo. Mpango yake vile iko. Ndio hivyo. Mpango yake ilikuwa gani? Sasa ilikuwa ni wenye walikuwa wameshika askari wengine sasa. Ndio hivyo. Wasu walikuwa wanataka hao askari wameshika ni wasaidie kwa ushahidi dhidi yao hiyo. Sasa. Ulikuwa jua askari walikuwa wameshikwa? Ila wakati mkipanga hii mipango, ulikuwa unajua hao askari? Wenye wakati nilikuwa na unajua walikuwa naonekana kwa ma TV na wapi? Nilikuwa naona Lelimani ndio na naona nishamuona ndio. Hao wengine nilikuwa naona si watu ndio nimeona siku nyingine hiyo. Hakuwa unajua? Bana yo. Mimi nilikuwa kazi leo. Nilikuwa kazi. Ndio hiyo. Na hii kazi ilikuwa mpati kumeambia uta kuna vile utasaidiwa. Ndio hiyo. Labda unaweza kugusha coach ulikuwa unasema ulikuwa unapewa nini na nini? Nilikuwa nikopolewa nyumba hiyo. Na niwe nikipata 30,000 kwa mwezi. Na pia wanihamishia kazi ya mke wangu Kawagore. Mpaka mahali nitakuwa nikishiwa. Kwa hivyo kulikuwa na ahadi kubwa ulikuwa unaona pale? Ndio hiyo. Nikajichazia baadaye, baada ya kuona hii mambo bado hakuna kitu naona dalili mbele ya kutoka huko jela hiyo. Ndio nikaona hapa kuna maneno hayendi vile hawa naye wananieleza. Kwa hivyo muda wote kama hii kesi inaendelea, walikuwa bado wakikwambia mpango huko? Ndio hiyo. Wewe ndio ulijichazia ukaona maneno kwa tofauti? Nikaona hapa vile naambiwa na vile inaenda ni tofauti. Labda tu unasema ulijua lini ulijijazia na ukafika hii mahali ya kusema ya kujua ya kwamba kuna mpango? Nimejua wakati tumeambiwa tutasema ile mtu kitu na defense hiyo. Wewe kabla hapo ulikuwa unajua bali kuna mpango? Ndio hiyo. Kujua ya kwamba kuna mpango ime imekusababisha uendeshe kesi yako kivipi? Ukijua ya kwamba kuna mpango na bado unatengenezwa? Nilikuwa naenda tu vile hao akina Mwangi tu vile wana tunapelekana na wao. Yote unapelekana kivipi? Tukitoka hapa si tulikuwa tunaongea ongea tu. Siku hizi ndio hatuongei hivyo. Hii mbele mbele kidogo tumekuwa tukiongea. Ananiambia tu wewe usijali. Maneno bado inatengeneza. Ndio ndio. Kwa hivyo kuna mpango sasa moja kwa moja hadi kwenye maswali ulizo jana. Ndio. Na juzi ya kwamba ya mawe yao ni vile pati moja ni mabati kutoka kama hapa kwa Kenya kurudi hapo huko ni mabati pande zote. Naam. Alafu na vuruta kutoka hapo kwa Kenya hadi hapa ni ndio unasikia inamwaga maji kwa barabara. Hii ni kuacha unakuta kivipi? Kwa vuruta na miti unapiga miti hivi. Alafu na magunia baada ya hiyo. Oh, sawa sawa. Kwa hivyo wakati inachukua hii magunia nafuka, pale ndio iko mlango na mahali unaweza weka. Kwa sasa tunatoka hii na weka pale nafuka. Hapa nje ulikuwa unaziweka nguo hapa nje watu kwa wateja ama? Ndio yona. Ile kitu mrefu kama hii. Sasa unapanga una mahamu magunia kando kando hivi.
Wewe ulikuwa biashara ni ya umesema ni ya mabati? Ndio yule. Wewe ulikuwa unachukua leseni kwa ile duka yako? Hapana yule, hii si mambo ya hiyo leseni. Si maneno ya leseni. Hapana. Ni biashara tu ya kijua kali. Wewe wanakujia 50 kwa wiki mara mbili. Wewe ni 67. Sasa ingine wanakuja hata mara moja kwa wiki. Yule. Nani au kanjo ama nani? Na wenzako pale walikuwa wanafanya tu biashara kama hiyo pia? Kama wewe peke yako ndio ulikuwa unalipishwa hii 50 mbili kwa wiki? Kuna biashara zingine iko kwa hoteli kadogo. Hoteli tulikuwa tuhii na hii vibada ya kuuza masukuma yoni, mboga, carrot. Na hiyo ulikuwa majirani wako? Ndio yoni. Na hata walikuwa wanalipa hiyo 50? Ndio yoni. Kwa hivyo hii si biashara ati ni duka kubwa? Si kama pale kama mbele. Ndiyo. Yale maneno ulikuwa umejiwekea? Ndiyo. Sasa umeyatoa? Nimeyatoa. Kuna neno lingine lilichotembezea pia? Ndiyo. Kuhusu ma wewe mshukuru wa kwanza na nakumbuka yoga kuhusu kama ni pesa kwa nini zilibadilisha mikono. Ndio yoga. Na wewe unasimamia kwamba ulipatiwa pesa fulani? Ndio yoga. Na kuna vile ulijibu wakili wa mshukuru wa kwanza kwa nini hiyo pesa ulikupewa, si ndio? Ndio yoga. Tunatewa ki nikaandikisha jina la 14 yona. Ndio yona. Niko ile nakili inaonyesha pia hii 14 ndio ulipewa. Ndio yona. Ndio 15 ndio uliandikisha hiyo. Jana niliandikisha 14 ndio. Hivyo ni kweli ulivyoambia wakili wa mshukiwa wa kwanza na kwamba ulikuwa umepatiwa pesa fulani kwa kazi fulani? Ndio, nikikuja hapa ni siseme na jua Galimani ndio alafu ni mzuri alikuwa amenieleza simu ni simu yangu nipee Brown, niseme nilipea Brown. Haya, alafu hii inaweza tumia kitabu B nikinyongwa tabu andike ya pili nitakuwa nikitumia hiyo kama sabuni ama kitu mtaji tishu kwa jina hilo. Sawa sawa. Nisukumia hiyo wapi haraka haraka hiyo. Sawa sawa. Sitaki kuingia kwa mengi kwa hayo. Sawa. Naweza malizia hapo. Sasa nimesikia ushahidi wako mbele ya koti, si ndio? Ndio hiyo. Wewe ulihusika kwa upangaji wowote wa mauaji? Nikia Mungu mwezi kukaji nikapanga kitu. Uliwajua wale walio tuacha kwenye hii kesi? Uliwajua wale? Siku wanajua hata mmoja yu wana. Hapo wajua hata mmoja. Pana yu wana. Uliwaona, uliona wangapi kile siku ulisema? Wawili yu wana. Uliona tu wawili? Ndiyo yu wana. Wewe ulihusika kwa mauaji yoyote? Hapana yoyote. Unajua hawa watu waliuliwa wapi? Hapana yoyote. Hapana yoyote. Thank you.
wewe umeikuwa kwa mkutano wote moja ama wote hao watu walioongelelewa? Hapana, hiyo sijawahi. Hiyo umeikuwa kwa mkutano wote? Yes. I don't understand. Was there, maybe I can rephrase and then get there. Umeikuwa kwa mkutano wote na yeyote wa hao washukiwa ambapo mlipanga kuwaangamiza hawa watu ama kuwaumiza kwa njia yoyote? Hapana, hiyo. Na mwisho, wewe ukifikiria wanangu, ndio unafikiria uko hapa mbele ya koti kwa nini? Niko hapa si ni sababu ya hiyo mauaji ya wakili wao? Ndio, mauaji ndio hiyo. Lakini nini ilikusababisha wewe ndio uko hapa? Umetoa ushahidi yako, umesema hukuwa kwenye mauaji yote, si ndio? Ndio hiyo. Basi kwa nini wewe ndio uko hapa kizimbani unajitetea? Sababu simu yangu inaonyesha nilikuwa huko. Hiyo simu yako inaonyesha ulikuwa huko? Ndio hiyo. Unaitikia ulikuwa kule, si ndio? Nilikuwa hiyo. Kwa nini ulikuwa pale kule simu? Ni kutumiwa tu uliona. Unasema ni kutumiwa tu. Nani alikuwa akitumia? Sana sana kama huyo. Sana sana kama. Ndio hiyo. Ndio alikuwa ananieleza aenda hapa, aenda pale. Kama wako mbele yako tu? Hayuko hiyo. Mzigo umeangukia wewe. Ndio hiyo. Na wewe hakuna au umesema au kuhusika? Ndio hiyo. Kwa haya mauaji. Ndio hiyo. Umeeleza pia kuna watu wengine walikupatia, ulikuwa mtengeneze hadithi nao? Ndio hiyo. Ndio. Ndio hiyo. Yes, I am just reminding you that say there's another plot apart from the Kamau plot, which is why he's there, why he's duped, he's being duped by Kamau. There was another plan that came up with Mwangi and all the same. That's what I'm taking on. Na unasema kuna hadithi ulielezwa, kuna yale ulielezwa na Bwana Mwangi na Bwana Olesema. Ndio hiyo. Ambao ni wachunguzi wa hii kesi, si ndio? Ndio hiyo. Na wakakufanya upike, uweke kidole kwenye kielekezo 90 na kielekezo 90. Ndio. Lakini umekuja hapa kotini na umekikataa kile kielekezo. Ndio hiyo. Si ndio? Ndio hiyo. Wewe ukiandika? Ndio hiyo. Au ukisoma? Ndio hiyo. Au kusomewa? Ndio hiyo. Ulikuja kujua kile kimeandikwa kwenye hiyo kielekezo hiki? Wakati nilisomewa na wakili, kulikuwa tarehe 28 hiyo mwezi wa 9 2016. Uliposomewa mashtaka? Ndio hiyo. Kwako hauoni ama askisa ni kama walikutumia hata pia? Hata hao walimtumia hiyo. Ndio hiyo. Na ukifikiria walikuwa nakutumia kufanya nini? Juu ya ndio wafunge hawa wenye walikuwa wameshika hiyo. Ndio washike wafungi wale walikuwa wameshika. Ndio hiyo. Kwa kuwa wewe ukishikwa, kuna watu walikuwa washashikwa mbele yako. Walikuwa wameshika wengine mbele hiyo. Okay. Kuna watu walishikwa baada yapo? Hakuna hiyo. Kuna yote. Kuna. Hata baada ya kuambia maneno ya Kamau, Mwaniki,
Waweru. Mkune ndio. Waigo. Hakuna. Kamenju. Hawajawahi na takuta mtu yoyote. Wazee ileta mtu mwingine. Hakuna ndio. Kwa hivyo walikuwa na nia fulani. Walikuwa wenyewe walikuwa na nia yao. Na nikusikia ukisema ya kwamba unaona labda kuna kile kiliwasababisha watake kufunga maaskari wako mbele ya koti, si ndio? Ndio, ndio. Askari wako mbele ya koti ni wa kikosi kipi? Ni polisi yoyote. Polisi wa gani? Wa chifu yoyote. Wa chifu? Ndio, ndio. Hawa ni wale wanaitwa AP? Ndio, ndio. Akina Kamau walikuwa wa kikosi? Kamau, Mwaniki, Waweru? Hapana, ndio. Hawako wawe kikosi? Hapana, ndio. Walikuwa polisi wa aina gani? Polisi wa kawaida. Ndio. Kwa hivyo labda nia yao ilikuwa kushikisha tu hawa polisi wa chifu wa kawaida. Ndio nafikiriaga hiyo. Hivyo ndio nafikiriaga. Ndio. Ile kikosi. Utaonyeshwa mahali jina lako liko, utasomewa hapo. I think we wanted to mark it. You have somebody to produce it. Yes. I am not closing my case. I have. That would be. So. We can. Fine, Mkristo. Mkristo. Tatumia lugha gani? Kiswahili ama English? Kiswahili and English. Lugha zote mbili. Kichanganyikana. Utajiapisha? Kama nikuapishe. Ninaweza kuapisha. Najiapisha. I swear by the name of the Almighty God that the evidence I give you to this court be true and the only that will so help me God. Tarudia nyuma yangu. Yeah. Inua Biblia. Na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Ushahidi nitakaotoa. Ushahidi nitakaotoa. Mbele ya koti. Mbele ya koti. Kuhusu hii kesi. Kuhusu hii kesi. Ni ukweli. Ni ukweli. Ukweli mtupu. Ukweli mtupu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Good morning. Morning to you. Mtama zote. Morning to you. Majina yangu ni Thomas Ogutu. Kwa namba yako na majina yako. Yeah, mimi ni SP Superintendent of Prison 9104-3478. Majina? Thomas Ogutu. Thomas Ogutu. Kwa sasa Bwana Ogutu unafanya kazi wapi na kwenye cheo kipi? Nafanya kazi katika gereza la Naivasha Main Prison nikiwa katika section ya documentation. Section ya documentation. Mm. Na unaweza kwa kifupi, section ya documentation inahusika na section ya documentation ndio inahusika na kureceive na kuweka vitu za wafungwa, variables and the cash, ndio inatumika kwa court productions, ndio inatumika kwa rehabilitative programs. Mm. We receive the cash and the variables of prisoners.
We facilitate justice by producing prisoners to courts. We facilitate their appeals. We discharge and release prisoners when their sentences are due or when they are supposed to go to court. Yes, so in short, you're involved with, from what you say, you're involved with prisoner welfare. Yes, partly. Yes, do you understand why you're before the court this morning? Yes, I understand. Yes, you received summons? We received summons that we produce the register, cash register for remandees. Cash register for remandees? Yes. Do you have it with you? Yes. With regards to which prisoner or remandee were you asked to produce this? Peter Ngugi Kamau. You can confirm that this is a prisoner within your army? He is a prisoner in our institution of the category of a remandee, capital remandee. From your records, you can see his number or his prison number? Yes. His prison number is 08/016/NAF/08/016. That's 2016. Stroke? There's a last stroke. Stroke capital remand. The way it's written just. Yes. Stroke CR. CR. Yes. I will just refer you to the entry of 8th November 2021. Yes. You can see that? I can see that. Yes. There's a column written cash on ADM. Yeah. Yes. What does that column? Cash into? On admission. Cash on admission. This is cash on coming, being admitted into the prison. When remandees are needed to be produced in court, yes, we discharge them. Okay. And when they come back, we call it now admission to prison. And we readmit them. We readmit them. Yes, I'll just refer you to the entry with regards to Peter Ngugi on that day. Yes? Yes. What is the first amount that is recorded? 14,000. 14,000. Yes. Then there's an entry there. Yes. For how much? 3,500. So 3,500. Then I can see something in brackets next to that 3,500, yes? This is the short form of documentation, docs. Docs. Yes. So, with regards to this money that has this docs, yes. What does that mean? It has some history. Yes. Prior to the advent of COVID-19, yes, we had only Rick Kamau as our remand at Naivasha Maximum. Yes. So his cash. Slowly? So his cash. No, maybe you can go back. Prior to the advent of COVID-19, yes, Kamau was the only remandee at our institution. He was the only remandee. So when COVID arrived, There were no other remandees. There was only remandee since 2016 when he came. In 2016 and even recently to 2020.
So remandees started coming to your prison in 2020 as a quarantine, where all remandees from the catch, big catchment area, even from Narok, used to come, they were to be tested. You found negative, then we transfer them to the medium prison or to their various institutions. So they became many, and the operations grew. So the register was open to deal with the remandee cash. So when Kama opened this account as a remandee and brought in 14,000 shillings, yes, the cash which were in the office of documentation was transferred now to his account. That's one, which was, it was 3,500 and added now to the 14,000 he came with. So the 3,500 was money he already had? He already had in the account. So that's why it was added to now become now the new account? The new account now. Which now brought his total to how much? To 17,500. Using the black pen as well, isn't it? Yes. Please confirm that somebody has countersigned the cancellation. Has anybody countersigned that? He has signed. Has anybody countersigned, please? Answer my question. No. No. But he has Wait, appended. Wait, sir, don't worry about appending. Thank my you. Question is a very simple one. Just answer as we go. Confirm that it is not you who was there working on that day. I was not the one. Yes. So please then confirm also that just, you were... Just a no, minute. No, no, I'm not going to wait for a minute. You answer my questions, then we shall give you minutes when you want later. Do you agree that there is somebody else? Who was that? This a crack. Yes, a clerk, isn't it? Yes. You are not a clerk, are you? I'm not. Thank you very much. And therefore that confirms when the money was being brought in, you were not present. As the procedures, it is not a must that I be there. Simple question, confirm that you were not present. I was present and on a duty, maybe. Not maybe, sir. Where was I absent now again? No, no, no. I'm not going to ask you all those other questions. I was present on my duties. Were you present when this money was being put down, sir? Present or a witness? But I was present. I can't say I was not present and I was present on duty. You know, it's a very simple question. Were you there when this money was? Yeah, when the money was given, I was not there. You are not there. Thank you very much. Therefore, you cannot even be able to tell this court in what denomination this money was, isn't it? With the denomination, I can't tell. You can't tell. It also confirms that this money was having, the money that is written in black came from a different account, probably? Yes, but belonging. Don't worry, sir. Is it from a different account or not? It is not the same account that was opened on this day, isn't it? Yes. Yes. Therefore, there are records that exist about this other money that came later, isn't it? Should be. Should be, isn't it? Yes. And therefore, in the absence of that record here today, we do not know how much money that account has been holding from before until it reached 3,500, isn't it? This coming from this other account on this particular day, this 3,500, then it is only the register that would show us that he did not withdraw much more than the 3,500. Maybe withdrew 20, and 3,500 is what remained there, isn't it? No, this is the only money had in that account at that time. At that time. So it was good that it would be transferred this, to the remand. Sir, section. Is this cash on admission? Which one? Is this amount in the column of cash on admission? 3,500, you know. What is this column? On sir, which column is this? On admission. Thank you very much. Now, do not run away from that question.
Now I'm asking you, for him to come and get admitted with this money has come from somewhere, isn't it? Both amounts, the 14,000 and the 3,500, have come from somewhere, isn't it? This is now a record adjusted about all his money in the prison. Sir, there is nothing like adjusting. I'm asking you a very simple question. Adjusting in that the money came from another account. Thank you very much. That one we have established. For us to know that on this particular date, it was only 3,500 that was on that account, we need that register here, isn't it? Yes. And before, at what time was this when this money is registered? Time has not been indicated. Yes, but he has come from court, isn't it? Yes. When he was going to court in the morning, do you know how much money he might have left with from the previous account? You don't know, isn't it? Yeah, he did not come with any money. That is the register to prove that, isn't it? Yes. Yes, and you cannot tell us that he did not withdraw more than this on that particular day because you do not have that register here to confirm that, do you? I don't have it. Thank you very much. One more thing is that you do not know where he got this money, isn't it? I don't know. It does not show whether it was given to him by maybe by his wife or his friend, isn't it? It is not indicated. Yes. But as he sits there, when you look at him. And it is not a procedure that. Don't worry about procedures, sir. I'm just asking you things that are straightforward and you're answering me. Thank you. As he sits there, he's always with an officer, isn't it? As you can see there, he's with an officer. He's with an officer. Therefore, when this money is registered, there's nobody coming to witness and say, he was given this money in my presence, isn't it? Nobody does that. Nobody. Yes. In the previous account that had been there, this money was being used, you say, for his welfare. What does, when you manage it for him, I mean, when he requires to buy that, I mean, do you have canteens or such kind of things where people can buy food and anything like that? No, we have a welfare officer. Yes. If we advise that he wants some milk or bread, yes, then the money will be deducted and the price for him with those items. Thank you very much. Add cash. It doesn't use the cash, isn't it? Add cash. Yes. And you can see from your this book, there are people who have deposited money like 20,000, 15,000. Therefore, you do not know how much money this account has had from the word before. I can't tell. You can't tell. Unless we check the record. And unless we check the record, isn't it? Yes. No further questions for this one. Had the fifth accused person provided us with a statement of his defense? Or what he intended to do, the court asked him, and he said they are choosing not to. If we had that statement, we would know what they would be going by, and then this problem would not have arisen. And now, gives some implied threats that they will then also want to recall and rebut and that the state might do so. None of them has raised that issue. If that issue has to come about and it has to meet the ends of justice, so be it. And the prosecution comes in and tells us we can deal with this issue on submissions. Why can't we deal with it right now? Why do we have to wait for submissions to do so?
when we are recalling the first accused person in this case, it is only for a purpose, and we have indicated to the court clearly it is for that one particular purpose. So then the question would be, how does the prosecution suffer prejudice in this matter? How does the fifth accused person suffer prejudice in this matter? They do not. Allegations that it can divert the course of justice, how does the court handle that? Can the court then make a decision based on that without giving us a chance to say so? He says he's been given money so that some evidence does not come out. Yet he's coming to this court for the same purpose of wanting justice. That sounds like submission. We are dealing with an appointment of law. Yes, my lady. And there is no point, how can rebuttal be only the precept of the prosecution or the state? The fifth accused person here, the first accused person here has been mentioned. And this has come in cross-examination. In the absence of the statement has been given, and in the absence of knowing what he's going to say, counsel has got to consult with the witness, his accused person. Yes, sorry? I'm saying, when I say let's have the defense to give a statement, so all of you are resisting. So you can see where it lands you. Yeah, but my lady, you can see for us, we gave statements and we even gave the names and the statements were served because we knew this sometimes comes to bite you. But for us, we did our part. We can't be punished because the fifth accused person has not done that. There's no requirement on this issue. It's actually been found to be very prejudicial to a defendant, to an accused person to give their statement. Then the law should be changed so that issue, so that we are not going into other fishing areas. Mimi na hapa katika jina la Mwenyezi Mungu ile ushahidi natoa mbele ya koti hii ni ukweli na ni ukweli mtupu. Ee Mungu nisaidie. Nakumbuka siku ulikuwa kotini? Nilikuwa my lady. Hiyo nakumbuka ulikuwa ukifanya nini? Niko wakati ya kuja kujitetea kwa kesi, niliambiwa niko na kesi ya kujibu. Kwa hivyo sikio ulikuwa unakuja kujitetea? Ndio my lady. Siku hiyo tarehe nane uliweza kuzungumza na mshtakiwa wa tano katika hii kesi? Sikuongea naye my lady. Sikuwa na hilo my lady. Ulikuwa umekujua na kuja kutoa ushahidi aina gani? Sikujua my lady. Ulikuwa na pesa yote pengine kama ya shilingi 15,000 siku hiyo? Sikuwa nayo my lady. Sikumpa chochote my lady. Wewe unahifadhiwa katika prisons gani ama idara ya prisons upande gani? My lady, wakati hiyo nilikuwa kamiti. Unamjua pale mshtakiwa watano anakaa? Nilisikia mbele ya koti anakaa Naivasha my lady.
nje mahakama huo mnakuja na askari ambao wanawalinda? Ndio my lady. Tukiitwa asubuhi pale, askari wanaenda mbingu. Baada hiyo tunaingizwa huko, tunafanyiwa sana kila mmoja kabla hujatoka kwenda kupanda kwa gari, my lady. Ukifika potini mnaekaaa huru ndio maileti sikubali. Ukishatoka pale mkafanya search, mnaingia kwa gari, mnaletwa kotini, sio? Ndio maileti. Ukishafika hapa kotini, tuseme hii tarehe nane, wewe uliyeko wapi kabla ujaingia mahakamani? Maileti tulishuka kwa basi tukakuja direct mpaka ndani ya koti. Kuja direct ndani ya koti? Ndio maileti. Wakati huu unakuja direct mpaka ndani ya koti, mnaweza kutana na mshtakiwa na kutana popote katika ni mimi mwana tu ndani ya koti mwenyewe. Katika hii koti, yeye akija huwa anakuja na pengine pia naye walinzi wake. Ndio mwenyewe. Ambao nyinyi mnakuja nao na askari ambaye yeye anakuja nao ni watu tofauti. Ni wote ni askari wa prison, lakini wanatoka jela tofauti. Na pia kwa wakati umepatiwa askari mwenye anakufunga, kwa hiyo pia chochote kile wanataka kufanya mpaka umjulishe mwenyewe. Imesemekana kuwa ulienda kumpatia 15 na imesemekana ilikuwa ni tarehe 8. Umeweza kusikia akisema ni mahali gani hasa kabisa mlikuwa na yeye kumpatia hiyo 15? Kwa kutaja mahali popote mwenyewe. Alisema tu tulikuwa huko juu, namba 46. Sikia kieleza mahakama kama alikuwa na mtu ambaye aliweza kushuhudia kumpatia hiyo pesa. Sipo sikia my lady. Nisikia kieleza mahakama kuwa kwa wakati wote aliweza kujitenga kutoka kwa askari wake ili muweze kukutana na yeye. Sipo sikia my lady. Nisikia kitaja katika mahakama kuwa pesa hizo zilikuwa za aina gani, hiyo 15? Sipo sikia my lady amesema. Umeweza kusikia leo katika mahakama kuwa pesa ambazo alifika nazo kule ilikuwa ni 14,000. Nisikia ukweli, sio? Nimesikia hiyo shahidi mwelekeo. Unaweza kukaa naye mkakula lunch 1,000? Hatujakula na yeye chochote mwelekeo. Kwa hivyo ni ushahidi wako kuwa hakuna wakati wowote uliweza kumpatia pesa yote 15? Hakuna my lady. Umesikia akisema kuwa huo ushahidi ulikuwa ambao ulikuwa unampatia pesa ilikuwa ni kuzuia ushahidi ambao alikuja kusema kwa mtu kuhusu mtu sijui anaitwa Brown ama usiseme kitu kilichotendeka siku ya tarehe 23 Juni 2016. Nakuuliza tena, ulijua ni ushahidi gani alikuwa anakuja kutoa? Siku ilikuwa anaambiwa my lady. Wakati wa kutoka mahakamani, tuseme siku imeisha, tuseme kama leo hivi, huwa tena mnarudishwa pengine katika cell ama mnafanya namna gani? Tunarudi katika cell my lady. Yes. Alafu tunafanywa search pale. Nakuuliza, mkitoka hapa kotini, hebu tueleze mnaenda wapi kwanza ndio kama mnafika cell kule pale nje. Tukitoka kwa kotini my lady, kule ofisa tuko naye tunateremka, kwa sababu kila jela iko na seli yao. Kama kamiti kuna mali wanaweka watu yao, na suri yao kuna mali wanaweka watu yao. Tunateremka pale ichukuliwe orodha ya watu wote kwa
kisha wamefika. Ndio tunakaa pale. Baada hiyo watu wakishafika wote. Ndio tunafanywa sana na tunaenda kwa kimbo na kwa magari. Sorry, ramu. Tarehe nane ukiwa pale juu katika hiyo kona ambayo alisema ilikuwa na namba 46. Kuna wakati wote mliwacha wewe na yeye bila watu wengine. Hakuna mwingine kwa sababu kila wakati hapo na askari wake. Na hata mimi pia nilikuwa na askari wangu. Yana na mimi ya kwamba ile shtaka inakukabili ni very serious. Shtaka hii inakukabili ni serious. Naongea juu ya shtaka. Shtaka? Yes, mashtaka inakukabili ni very serious. Ndiyo mweleli. Na hii mashtaka kuna kielelezo ambaye mshtakiwa wa tano alikuwa mpeana kwa CID kwa exhibit number 90 kama umekutaja ndani hapo, ni kweli? Ndio iliamua ya kwamba mumewekwa utajitetea. Kila mtu alisema apili atajitetea, ni kweli? Ndio mwalimu. Yes, wewe kama mshtakiwa wa tano ulikuwa umesema utapeana ushahidi kwa njia ya kiapo. Yes. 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 Gentlemen, kwa sababu ninakuuliza wakati ulisema uko na shtaka la kujibu, kila mtu alielezea vile atapeana ushahidi wake. My lady, asikuwa na yake. Yes, let's come now to A. Wakati ulikuja hapa kwa ya usalama yake, sasa hakuna mtu anakuwa. Kweli, lakini wakati mko kotini hapa, sisi tunakwanga kotini, mnakuanga mnaongea na mnakutana, si kweli? Iko watu katikati, watu tatu. Katikati yangu na yeye, my lady. Mtamu nifikie kuongea na yeye, iko mbali na yeye. Yes. Na kama ungetaka kuongea na ile au kuuliza swali, wakati yeye alikuwa na nini na prosecutor na nini na wakili wake, ile ni ya kwanza, hakuna mmoja alikuwa ametaja kitu kama hiyo. Wakati anamaliza kurunga maneno yake, ndio akaleta maneno kama hiyo, my lady. Yes. Unakubaliana na mimi ya kwamba tendo kama hilo la kupatia mshahidi pesa ili asikutaje ni makosa kubwa sana mujibu wa sheria zetu? Sheria naelewa kidogo, naelewa kuwa mimi tayari mshukiwa wa tano. Sheria yangu ni hivi, hiyo kitendo sisemi ulipeana, lakini nataka kubaliana na mimi ya kwamba kupeana hiyo pesa ama kujaribu kupeana ni serious offense. Mwaileji na hii kuwa na pesa ngepatiana ni mwaileji. Awe ni officer wa polisi, ile swali nataka ujibu ni kwamba it's a serious offense kujaribu ama kufanya hivyo. Mwaileji, siwezi fanya ile kitu, najua ni kitu mbaya kwa sababu itanirudia mimi. Atusemi ulifanya. Tuka